kuna mishipi imebaki hapo nje ubebe maji uleke. Last time hana hamla na hapo. Yunis. Saka hawa na hache mkubu hala Yunis. Ya mwela kumoni. Ya nito kutengere. Na ni mekwande tunakuja badila uunde nyumbu mekwande. Aki mekwande mtuta. Aja fagi nyumba nisimama tu. Wacha sasa nipita kwanza. Karibu. Hata last time, I don't know, last time tulikuwa tunamuita. Ulikuwa naitwa Eunice? Eunice. Kwa aja. Nani tumerudi? We have come back to see our kids. Mm. Bado nalala chini tu? Bado nalala tu chini. Oh. So we are supposed to put... Mm. We are bringing the bed. Hi, ma'am. Mama. Yani uwezi nisalimi. Emu salimia kido. Ani kweli. Amechanganyikiwa. Sasa mama, uko poa? Ujaenda shule leo? Acha niangalie jembo. So Eunice unasema aje leo mama? Mimi nimetembea. Unaona ni mihangapi tangu tuchoke huko? Aki, ulienda kapotea mpaka nikasema ilikuwa aje. Ulienda ukaishi. Aki, tunaendanga hivyo tutapotea na tutarudi. Ah. Yeah. Ulienda ukaishi mpaka nikasema ilikuwa aje ama ni afika huko? Ah no. We have come back by there to bring bed for Eunice and the kids. Ulikuwa na watu wangapi last time? Five kids. I think they will share this one bed. Because the little we have, the little we share, mama. Sindo? Ya kidono pata sindio tunafaa tushare. Yeah. So leo nimeona wacha tu. You can create a space. Another songasha here. So that we put the bed on the other side. These kids, they were five and they used to sleep just down. The iron sheets, they are almost done. The iron sheets on top, but it's okay. Hii bado ni ya kurent, sindo? Hii ni silipata kibarua bado naangaika tu. Kibarua? Naangaika tu. Ndiyo nimepatanga juzi ya usiku. Town. Town. Lakini sasa hapo mahali walipi. Kwa sababu nilianza kuona mwezi imeisha. Hata hakuna dalili. Unafanya kazi gani hiyo? Ya usoja. Nyumba ya mtu ama? Ni shule. Shule St. Monica. Gas. Lakini walipi. Alafu, mi ni soja. Rungu hakuna. Tochi hakuna. Aya shule jafenziwa. Oh, nowadays now you got a job as a soldier or you're the one to take care of the school at night as a woman, isn't it? But there is no any, what do you say, no security where you work at night. You work at night, the whole night. Nenda siku mzima? Sasa tu, natoka pa saa 11, nafika kwa saa 12 kwa sababu huwa nakanyaga tu Mungu sina pesa ya kupandia pikipiki. Asa nikikanyaga nikianza saa 11, saa 12 na nusu nikuwa nimeingia huko ndani. Asa nifanya usiku mzima, tutoke kwa saa 12 na nusu ama saa 1. Ndiyo takuwa wa mchana wameingia ndio si tutoke. And they don't pay you? Wakulipi? Hakuna pesa. Nilianza mwezi wa 4, tarehe 26. Sasa wakati nilifanya, alafu sasa hiyo siku tano mwezi kaisha. Wakapea wengine pesa hiyo ya siku tano, hata mimi sikupewa. Aya hii ingine tena nikashukuma tena ikaisha yote. Tena wana tumeanza tena hii. Waongiliku manina ya pesa. Sasa watu nyona wakatanga uko ndani pesa. Uko nini kazi. Kukwasa kupeana pesa. This is so bad because you are a woman with five kids. You take care of the school at night like a watchman or the soldier in the gate taking care of, and they don't pay you. And unajua sasa wasipo kulipa, the kids, they cannot find anything to eat. So it's better even open a business so that a small business so that you can take care of the kids. Yeah, such kind of a women are the one whom you are supposed to support, because if they can take care of these ones, the young ones here, and the mother is taking care of the school the whole night, and they don't pay you. See, it's very, very, very bad. Yeah, so such kind of women we are planning as light of God in darkness. I want to assure you that one day we will put a business, a small business, so that you can take care of your kids. Those five kids. Because they don't pay you. So today we have bring for you a bed for the kids. And I think there's another baby here, isn't it? How old are you? Hi. Hi. How old are you, mama? Eh? Uko na mihangapi mtoto wangu? 14.
Oh, 14 years. Mm-hmm. Hukuenda shule leo? 2009. Pesa imekosekana. Mhm. Najua sasa huyu alikuwa anasoma, nilikuwa na anasoma hapa pesa. Mhm. Sasa nilikuwa nafanya usafi. Mhm. Akisoma. Sasa grade yenye alifika. Mhm. Nini huko hivi ilikuwa inafaa wampige transfer kuje huko. Sasa nikakosa pesa, watoto nao, nyumba, ulemavu ya kazi. Mhm. Sasa wako tu nyumbani. Oh. Wajaenda shule bado. Like the, here, alikuwa inafaa ingie grade 6. So you don't have school fees completely? Mm. For this year. Kumchelewesha hata saa yake kwa form 1. Eh, our class, our grade? Ilikuwa inafaa ni hii mwaka ingie grade 6, lakini bado sijamuingiza. Sasa hii mwaka ako tu nyumbani? Ako tu nyumbani. Sasa ndio nilikuwa nataka hiyo pesa ikuje. Nione kama naweza msukuma shule. Kwa sababu shule alikuwa nataka bali. Asi nikajaribu kuuza makopo yenye nilikuwa nayo ati nikavusukuma pesa kwa chini nikapea mtu mwingine anaitwa Paul huko chini. 1600 ati amtafutie tu ya huyu aingie. Akanigonga pesa. People that are taking advantage of you because you are a single lady. Mm. Yeah. Akakula hiyo pesa shilingi 1600. Nikadai. Nikaona nipeni nikaacha. Mm. Sasa ndio nikasema acha nijaribu huko nikipewa nikuje niwatafutie birth certificate ndio nijue vile na waingize shule haraka. Mm. Lakini shule alikuwa anataka birth. Pale unalipwa pesa ngapi Sandy Monica? Sandy Monica ni 1600 ni tunafanya tu 200 kwa siku. Mm. Mm. Na wakulipi. Na walipi. Ani hata waonishi dalili hata ukiuliza. Unasema tu wewe ungoje tu. Ungoje tu ukiuliza wenye na wenye wanafanya hapa nani unasema ati hapa hivi huwezi uliza pesa. Wewe utashtukianga tu umetumiwa. That's too bad. Mm. How about these young kids? Sasa watoto kukula hata ni shida. Inabidi nitoke huko mapema. Niende nitembe, nitafute mtu mwenye nitapata kwa hata nimfulie manguo ndio nipao. Nipate kitu yenye watakula ndio nikuje nayo. Yeah. Asa tu niko hivi nimetoke huko. Nini nyota huko. Mm. Nikatafuta mtu ndio akanipea akazi nikamfulia kwa manguo kidogo na blanketi ndio akanipimia mahindi nikakuja. Yeah. Na bure kukula ni shida kwa sababu huko pesa hakuna. Na vile nilianza huko nilianza mchana. Ikakuwa naenda asubuhi na rudi jioni, naenda asubuhi na rudi jioni. Ikawa sasa hakuna penye ndakuwa najishikilia ndio nikuje na chakula. Hasa ikabidi nikaomba kazi ya usiku. Mhm. Hata huyu pia, ndio? Wote tu. They don't go to school. Mm. Lack of school fees. Mm. Yeah, such kind of women like single ladies who don't who snitch, she ran out of the marriage because of violence with 5 kids. So the kids they don't go to school because of school fees. Mm. And she work, you know, as a woman she's trying because she work at night. As a watchman or the soldier on the gate, and coming back, taking care of these ones. They don't have school fees for now, they're at home. Then we have bringing the matters. And so if we can find a good Samaritan who can pay for these kids' school fees, even for one term, so that they can go back to school, and they start the school, so the mother is a very hardworking hardworking lady. If we can get somebody who can promote you with a business, a very little business. Will you work? Utafanya? Nafanya tena vizuri. Utafanya? Yeah, very little business. Kwa sababu hata, kitu yenye nafanya, nakuwa, ani kikuwa hata kwa kazi, nakuwa na wasiwasi. Juwa hii sienda watu naingia kwa nyumba. Hata mwingine wakati nimekuja hivi, ananiambia nao nimuingilia kwa usi, na hako na bwana, hako na nini, lakini wanabomu mlango naingia kwa nyumba hata usiki. Sasa nikasema siku hizi nitapata hata watoto wangu minyongo. You are afraid of your kids, leaving the kids behind at night. Ndio nikasema acha nijishikilie huko. Nikipewa kama sioni wakinipea, mimi ndiamua tu niache. Yeah, she's afraid of the kids because they leave this ones and the girls here at night and you work. Kulala peke yao ni risk. Yeah, ni risk. It's very risky. Sasa upate watoto wamekufa ama watoto wametendewa kitendo mbaya, watasema mama yake mwenyewe. Yeah, those girls. Na kumbe ni kutafuta pesa. Yeah. Ni you know, if you work at night and you leave these kids, especially for 14 years girl, only in the house, it's very risky. So let us just pray hard so that we get somebody to support these kids in school and support you with the business so that you don't go work at night, so that you can stick on the business and take care of your kids, isn't it? Yes. Lilith, bring it later. Kuna mtu kufunga? Wacha tufunge mama, sindio? Mimi najua, so you know we pray. So last time tuliomba. Last time we prayed a lot. And now we are back with the bed. Those are blessings, isn't it? Yeah. Amekuja, isn't it? I just put for these kids here. Yes.
Last time we prayed a lot because of you, and now we have the beddings for the kids. So, Mama, you don't go to school completely with those ones. They don't go to school, isn't it? The only thing, Lynette, I have come to realize something. This lady is working as a watchman at night. Also, leaving these kids here alone, it's very dangerous and risky. So if you can get somebody to support her with a little business, selling even the tomatoes and the onions, itakuwa better, ama? Yeah, itakuwa so. Balance yangu kitanda chini haija jengia mzuri. So wewe utakaribia pale na watoto ndio? And then kujieni sasa. Cindy yako wapi? Cindy. Alikimbia kaenda wapi Cindy? Kujieni. Ameenda na Shadu. Kuja. Harakisha sana. Kuja na Shadu. Waite wa kujieni. Kujieni wote. Ai. Wewe unasikia aje leo sasa? Eh? Wah. Unasikia aje? Aje? Bwana, leo tunaenda usikizi mpaka kesho, sio? Mmoja yako hapa. Si bwana kwanga 5. Mmoja yako kwa dada yangu. Oh. Yeah, so this is what we have done for you. And according to me, I was thinking, Lynette, because this lady is working as a soldier at night. And it's very risky for these beautiful girls at night alone in the house. So according to me, I was praying, if we shoot this video of the bedding, somebody can offer a business for this lady. A small business so that she can raise these kids. Instead of her going to work at night, better she do her own business and she take care of these young kids. Also, they're not going to school. For now, they're just at home. So we are asking anybody who can do something for this beautiful family so that we can get the what do you say, the school fees, they can go back to school. And also the mother, instead of you working at night and they're not paying you, the problem is she's working and she's not being paid. So it's better she get her own business. Then she can take care of these young kids night and daytime, isn't it? I mean, you don't have a buyer. Yeah. So we are praying so that we get something for this beautiful mother. So unasema aje, kama niwe sasa tumeleta kitanda, hebu furahi kidogo. Thank you, God bless you. Yeah. So next time when I come here, I'll be looking after the kids, isn't it? And also I'll be looking after you, how you can do the small business, even selling the tomato. It's not expensive to start a business. Even $30 is enough for her. Yeah, so that she can help herself, walking here and there, but taking care. You know, at night, leaving these kids here alone, I fear, because people that are breaking doors, they can harm these innocent souls. And also where you are working, they are not paying you. It's you know, you can be working, if they pay you at night, fine, but they are not paying you. So as a mother, I can advise or I can ask anybody who is looking at this family so that they can get a big support or a little support, the way God will open the ways so that you can do your own business, isn't it, Mama? See, I have said, nimesema asante mama, sindio? Nimeshukuru sana. Yeah, leo mtalala, you will sleep good. Even if it's, you just sleep, your mother can sleep down, but you will sleep on top of the bed, isn't it? I'm ringing na kitanda. Yeah. I'm crying. Eh? What's your name? Unaitwa nani? Unasema jina yake? Esther Nekesa. How old are you, mami? Hangapi? 14. Which grade were you? 6.
six. Grade six. And the other one? Sema Gina. My name is Cynthia Ruth. Cynthia Ruth. Grade? Powerful name. Two. Grade two. And you? Sema Gina. Shadrach. Shadrach. And now you? Shadrach Nyongesa. Yeah. Meshach Nyongesa too, is it? When Meshach Ali, Susemi, no one wanna kuona uko hivyo. Susemi jina yako. When Meshach Wanyonyi. Meshach Wanyonyi. So they're not going to school. The only thing I was thinking, personally, I was thinking, Lynette, if we can get something for these kids to go back to school and we look for a business for this young lady, she can take care of these kids day and night because it's risky. For these girls, these two girls alone sleeping in the house alone at night, me myself as a mother, I feel. Yeah. So watch out to Ombe Mungu to let us pray, start praying so that we get something for you, Mama. You start a business so that you can take this care of this kid, isn't it? Simeshukuru, Mama. Mungu akubariki. Asante sana. Thank you, God bless you. Aya.